Nikisema nilete maneno hapa, niandike sawa rent. Maneno haya yamekujaje na setting yake ipoje? Hilo ni somo la Word. Inaonekana hoja kuwa vizuri kwenye masomo ya Word. Hapo chini kuna linki jisajili ubobee. Nikiselect neno lolote hapa, nikaweka mouse kwa muda, itatokea kidimba. Nikibonyeza video itanisomea neno lolote lile, labda hili buttons. Yes. Una uwezo wa kuigeuza hii program ya Word pasina hata connection. Ukitazama kompyuta yangu haina internet. Ikifanya kazi ya kukusomea maneno ambayo yanakupa ugumu au unaona ni magumu kwenye kuyasoma. Twende. Somo hili hapo, namna gani unaweza ukaifanya hii program ya Word iwe kama ni talking dictionary, yani inakusomea maneno ambayo unahisi ni magumu au yanakupa tabu katika kuyasoma, kwa sababu kuna kipindi ukutana na neno wewe unasema hili neno la Kiingereza kweli hili neno la Kiingereza ila ni gumu kulisoma. Angalia, mwingine anaweza kusema kwa picha hilo maana yake nikiselect tu nikaweka nani mouse itakuja kitu cha kusomea. Amna, lazima ufanye setting. Setting yake ni nyepesi tu. Ingia kwenye review, njoo hapo kwenye translate, chagua mini. Hata kama huna internet mwambie yes. Sasa hivi ukiselect neno lolote utakuta inakuja kidimba chini yake. Ukibonyeza document utakuta program inakusomea Word. Hiyo ni moja. Unajua pia kuwa program hii ina uwezo wa kutafsiri hii document yako? Yes. Kivipi? Ili ndio nitafsiri hapa kuna sharti, lazima uwe na internet. Yani lazima uwe umeconnect internet ili upate option ya kutafsiri neno lako. Mimi nitaweka internet. Sasa hivi na connection, njoo tena pale pale kwenye translate. Chagua, ingia kwenye choose translation language ili uchague lugha ya kutafsiria. Mfano hapa kumewekwa lugha gani? Sek, mera kabda Kiarabu. Njoo hapa. Chagua lugha ambazo zilikuwepo hapa ni Kiarabu, Kifaransa, Kichina na lugha mbalimbali. Ila kwa Kiswahili kwa sasa bado. Je, tunaweza kuingiza lugha yetu ya Kiswahili hapa? Masomo yajayo. In tunalenga ulimwengu wa Kiswahili uingie kwenye ulimwengu na uwe modern au professional. Kwa leo tutatumia Kiarabu madamu hatuna Kiswahili, no problem. Taambia bwana mimi niwekee Kiarabu, sasa mimi najua Kiarabu. Utachagua lugha ambayo unahitaji. Kama Kifaransa kwa mfano, nitaweka Kifaransa. Pia itasoma. Tuanze Kiarabu afu tuje tuangalie Kifaransa kinatafsiriwaje. Mwambie okay. Sasa hivi nikija hapa nikaweka labda theme, nikaselect neno themes, nikaweka mouse. Utakuta kaniwekea hapa jinsi ya kusoma themes. Umesikia? Mwingine anasoma sijui them, sijui themes, sijui kitu gani? No. Okay, na nakwambia tafsiri yake node. Kama nitakuja hapa nitafanya bwana niwekee Kifaransa. Katika upande translator, mini translator ni hapa ya chini. Nikachagua hapa French, kimwambia okay, nikaja hapa nikaweka neno kwenye click, nikaweka mouse yangu itakuja kwa kidimba. Kiselect, ukiona kimefifia, peleka mouse hiyo sehemu ili kionekane. Utakuta kuandikia hapa ni click. Ambapo hapa kwenye Kifaransa wameandika cliquer. Hiki ni kitendo hiki. Huku click masculine, yani neno masculine, sio feminine. Hao ni mambo wanaosoma Kifaransa wanaelewa habari hizo. Si atusiani sisi watu wa bonjour. Okay. Somo letu hapa. Unajua nini? Madamu una internet unaweza kutafsiri chochote hata kama unataka kutafsiri document. Njoo hapa, mwambie bwana nitafsiria hiyo document. Mwambie translated. Mwambie yes. Atakuletea tafsiri yako huku. Umeona, akakuletea kwa lugha za Kifaransa, lugha ya Kifaransa ambayo wewe umeichagua. Kama utaki njoo hapa mwambie bwana mimi nataka sitaki Kifaransa, kaniwekea labda Kiarabu. Utakuta kwa hapa sijui gani, standard sijui kitu gani. Hii NK sio pa kutoka. Kama bado kompyuta haja control, jaza fomu uwe modern au professional. Okay, na kuanzia sasa kuna kitu tumekuja nacho. Kuna kitu kinaitwa siri. Ndio nini? Katika kila somo utakuja siri moja. Nyeti katika upande wa kompyuta. Vitu ambavyo si vya kawaida uvijue katika kompyuta iwe kama ni siri kwako, kama ni zawadi kwa mtu ambaye anafuatilia masomo yetu hadi mwisho. Siri hii leo nakupa hapa. Hivi unajua katika Windows 10 pia kuna picha. Kikawaida katika Windows 7 ukiingia kwenye folder la picture utakuta kuna picha, lakini Windows 10 hamna kitu.
Tufanye, mimi nataka picha za kutolea mifano. Nitazipata wapi? Picha zipo, usiogope mtu. Bonyeza hapa, ingia kwenye Drive C, shuka chini, ingia kwenye Windows. Katika Windows utakuta kuna folder linaitwa Web. Ingia hapa. Huku hizi zote ni picha. All purpose, Windows, hizi ni picha zako. Labda hizo msistaki, njoo hapa kwenye screen. Hizi ni picha pia. Hizo nazo staki, njoo kwenye all purpose, hapa kuna flowers, hizi zote ni picha. Unaonaje kama mimi nitascopy nikaja nikaziweka kwenye sehemu ya pictures, baadaye nikihitaji nazitumia. NK Computer Training, be more than a professional.